athie kahingurwo igwe no yakirwo mabingo utwaro rutio mwili tucio itu gwitwo nduta twaritwo nigwenda kwira mundu wothe ugithie ruraya ndukanengerwo ni mundu kindu mutware ndikanaga rimwe ndaumaga China miaka ta 15 ehetukite airport igikora andu akuma kuria bururi wa Nigeria maihurite hau na mathanduku my brother ndeithia indo ciakwa ni nyingi ndwaria gaka ungika mahitio mutwarie ekiritwo ndawa uguthii ukorwo no wanyitwo na uhoro ucio ndungihota kweheria uguo ni ngwenda kuria andu aitu na maracaria mawira ona mundu akorwo agikuonia wendo hiana ati agikwira ni araguteithiriria ugeciria no ugeciria keri andu tiega na andu ni akuhuthira andu aria angi na no mamekire mathina-ini maingi muno tugicoka kiuria kiria ukunjuritie gatonye ni uhoro wa ma ni twaririe andu maundu maingi muno na ni ndari ho ngeteithiriria William Ruto munene wakwa tukihujia manifesto itu ya UDA. Good morning. Hii kesi ya Margaret Nduta, hebu tuweke emotions aside. Sasa tujaribu kuangalia kwa upande mwingine. And this is not meant to bully anyone, lakini mtu ambaye ana plan kusafiri ama kuenda kwa agent, kuna some red flags nyingi sana ziko hapa kwa hii kesi ya Nduta. Na nafikiria kupata agent ambaye alikuwa anamsafirisha Margaret ni rahisi sana. If only we have a copy of her passport. Kuna system inaitwa Musaned. So ukienda pale kwa Musaned uweke passport copy ya Nduta. Na Musaned haiko na kila mtu. Registered agents ambao wanapeleka wafanyakazi Saudi. Na ni wengi. So wangekuwa wameshatusaidia kujua ni nani alikuwa anafanya process ya Margaret. But pia hatujajua kama Margaret alikuwa anaendelea na process ama alikuwa amesha withdraw. 1. Nduta alifanya medical mwezi wa 2. Alikuja kushikwa mwezi wa 7. Hiyo medical inakuwa valid for 3 months. So ilikuwa imesha expire. Sasa hapa najiuliza ni agent alikuwa anamsafirisha bila medical ama Nduta alikuwa amesha withdraw from the process. Before uende Saudi, kazi ya nyumba, watu huenda training. Wasichana wanaendaga training, wanamaliza, wanafanya exam, wanapita, wanapewa kitu inaitwa transcript. Kwa hivyo utatolewaje Kenya upelekwe training Ethiopia? Number 3, safari zote za kimataifa. Airport ni 2. I mean Kenya. Unaweza board Mombasa, unaweza board Nairobi. Na sasa huyu alikuwa anaishi hapa na Umoja, angeboard ndege ya kwenda Saudi hapa JKIA. Kwa nini upelekwe all the way to Ethiopia? Ndio mimi nataka nijue. Ikiwa kuna mtu anaweza kuprovide passport copy ya Nduta, agent ambao wako na Musaned. Musaned is a system inakuwaga na agent ambao wanasafirisha kupeleka Saudi. Hiyo passport copy ikiwekwa pale tutajua. Na ndio sasa agent ambaye alikuwa anamfanyia hiyo process anaweza kuconfirm kama bado alikuwa kwa mikono yake ama alikuwa amesha withdraw. Mara nyingi unakutaka kama unataka kusafiri, agent ana hold passport yako until siku ile atakupeleka airport na upande ndege. Sasa hapa Margaret alikuwa na passport yake. Either ikuwa agent anahusika ama alikuwa amesha withdraw akarudishiwa. Kuna picha niliona Margaret amepigwa, amevaa black na even some very expensive gloves kwa mikono. Hiyo picha sijui ilipigwa kwa agent akirudishiwa passport ama ni pahali alishikwa. So many questions. Kulingana na vile nimesikiza huku mkipeana ripoti, inasemekana alisafiri kutoka Ethiopia to Qatar and then Qatar to Vietnam. How comes hizo drugs zilipita pale Qatar? Wakenya ambao umewahi ingia Qatar, hizo luggage zenu zinakaguliwa kivipi pale Qatar? Itakuwa hata pale mchezo ilichezwa, mwenye alikuwa apokee hiyo bag Vietnam ndiye alilala kwa kazi yake. Hiyo yote hata si shida. Cha muhimu hapa ni kujua, tupate passport copy yake, tujue nani alikuwa anamprocessia,
tujue ni yeye alikuwa anamsafirisha wakati hata medical imesha expire ama alikuwa amesha withdraw from the process, because tunaweza kukaa hapa tunalaumu watu na maybe hawahusiki, ama tunalaumu Nduta na kuna mtu amemseti. Mambo ni mawili. Tuko pamoja? Yes. So training utapelekwa Kenya, medical yako ni ya miezi 3, ndege unafaa kupanda hapa JKIA, not Ethiopia. Hufai kupewa mzigo na mtu ubebe. Don't. It's a very sad story, Mwashumbe. Okay. Very sad story ambayo inamhusu mwanadada mmoja kutoka maeneo ya Murang'a. Ndio. Kutoka maeneo Murang'a, Kariko, Waithega, Murang'a County. Kumbuka Murang'a inasikiliza katika 97.3. Mwanadada huyu ambaye anaitwa Margaret Nduta. Mwanadada ambaye Nduta leo saa 2:30 mwanadada huyu ambaye alitoka kwao kijijini mwaka wa 2023 akiwa anaelekea katika nchi za Middle East Ndio. kwenda kufanya kazi. Leo hii saa 2:30 anapaswa awe anauawa kulingana na sheria za Vietnam. Sad story. Kwa nini? Nduta ilikuwa inasemekana kwamba amepata agenti Ndio. ambaye alikuwa anampeleka kazi ya nje. Okay. Yule agenti alikutana naye katika TRM Mall hapa Nairobi. Hapa tu. Hapa tu, Thika Road tu. Ndio. Wakazungumza vizuri. Haya, wakakubaliana vizuri. Baada ya kukubaliana basi, yeye akaianza safari yake ya kwenda Middle East. Ndio. Alipanda basi akaenda mpaka Ethiopia. Okay. Kufika Ethiopia pale akakaa siku 10. Ndio. Baada ya siku 10 Nduta akapanda ndege pale Ethiopia, akaanza safari yake ya kwenda. Okay. Ndege ilimtoa Ethiopia mpaka Qatar. Ndio. Qatar kufika, ndege ikamtoa Qatar ikampeleka mpaka Vietnam. Ndio. Ikumbukwe kwamba alipokuwa kule Ethiopia, inadaiwa kwamba Nduta alipewa bagi. Sistaki anasema kwamba yule agenti wake alimwambia bagi lako limechoka sana na ni dogo sana. Wacha nikupatie bagi jipya. Agent wa Kenya. Sijui kama ni wa Kenya ama ni Ethiopia. Ethiopia ama ni wapi? Either ilifanyikia Kenya ama ilifanyikia Ethiopia. Okay. Ambapo walikaa kwa zile siku 10. Ndio. Akaambiwa ile bagi alifai. Akapewa bagi jipya. Ndio. Hilo bagi jipya ndio lilikuwa na madawa ya kulevya kilo 2. Okay. Ambayo yamefichwa chini na wameweka kitu pale kimashini fulani kinaficha. So katika airport haionekani ile dawa. Ndio akapita airport ya Ethiopia, Ndio. akapita airport ya Qatar, alipofika Vietnam ndio akashikwa. Ikajulikana, ikagundulikana. So aliposhikwa Nduta akawaelezea wale maafisa wa polisi kwamba mimi nilipewa huu mzigo na jamaa fulani anaitwa John. Yule John aliniambia nikifikisha mzigo atanilipa 167,000 Kenya shillings. Okay. Na napaswa kurudi na mzigo mwingine. Sema hivyo yeye. Kwamba huu mzigo sijui hata kulikuwa na nini ndani. Niliambiwa tu niletee mtu fulani, alafu nikishamletea nitapewa mwingine nimregeshee. Najiuliza pia maswali. Hakuweza kuuliza ni mzigo aina gani ambao anaotoa Kenya ni upeleke mpaka Vietnam. Hata sielewi Nduta kwa nini hakuuliza haya maswali. Shona, mzigo wenyewe ni gani? Why delivering something that you don't know? You need to know. Yes. So tunaomba kwamba hii diplomasia ya Kenya itaweza kufanya kazi na Nduta atarejeshwa nyumbani, na kama ni kuhukumiwa atahukumiwa nyumbani. That's what's trending this morning.